Wanafunzi 95 wa shule ya wasichana ya St. Theresas Eregi wamelazwa katika hospitali mbalimbali kaunti ya Kakamega, huku ugonjwa wanaougua kikosa kubainika. Wanafunzi hao wanalazimika ama wanalalamikia kuwa miguu yao imekuwa hafifu, ila hakuna yeyote anayepata maumivu. Tayari wakuu wa elimu pamoja na maafisa wa afya wamefika shuleni humo, na sasa wanataka wazazi wawe watulivu wakisubiri matokeo ya maabara. Zakius Masame ana mengi kutoka kaunti ya Kakamega. Wazazi waliojawa na hamaki walifika katika shule ya Mtakatifu Theresa Eregi baada ya makumi wanafunzi kulazwa. Kwa mujibu wa wakazi, tatizo lilianza hapo jana baada ya chakula cha mcha. Wanafunzi wachache walishindwa kusimama kutokana na uhafifu kwenye magoti. Idadi hiyo iliongezeka hadi 53 waliokimbizwa katika hospitali za Shibwe, Iguhu, Mukumu na ile ya Rufaa ya Kakamega. Ile asubuhi basi hili liliwapeleka wanafunzi wengine 42 kwa matibabu. Wao watoto wameenda kwa hospitali zetu na wanachunguzwa. Wazazi hata hivyo wanalaumu usimamizi wa shule kwa kusalia kimya wakati tatizo hilo linawatia kiwewe. Lakini mimi napata hiyo habari kutoka kwa mtandao, na ni kitu imekuwa walifaa kutujulisha kama wazazi. Sasa hapo kidogo wameanguka. Ndio niliona wamesema watoto wa Eregi wamepatwa na ugonjwa ambao haujulikani. So nilichukua hatua kuja kupiga simu kwa shule kwanza. Lakini hakuna mwalimu alishika simu yangu. Kujaribu kuangalia kwa wall ya klasi ikawa imefungwa. There is no way tungeweza kucommunicate. So sijaweza kulala usiku kwa sababu ukiona picha zile zilikuwa zinaonyeshwa, watoto hawatembei, wako paralyzed. Nimelazwa hapa nikakaa siku tatu, wakipima mtoto hakuna tofauti yoyote. Inafika wakati mtoto miguu inakwisha kabisa, inabidi nianze kubeba. Ninabeba mtoto, ninampeleka huko, ninamrudisha. Nimekaa na mtoto nikarudi na yeye nyumbani. Lakini saa hizi wacha tuombe Mungu, tushikane pamoja, tuone vile tunasaidia shule yetu. Wakuu wa elimu pamoja na maafisa wa afya walifanya mkutano na wazazi, na baadaye kuafikiana kwamba hadi wakati matokeo ya maabara yatakapotolewa, wanafunzi watasalia shuleni, huku 95 wakiendelea kuchunguzwa kwa makini hospitalini. Sisi tunaomba kama wazazi, wale watoto ambao bado wako shuleni hawako affected, twende nao nyumbani kwa sababu watoto wako na wasiwasi na hatuwezi kuwaacha nyuma. Afadhali tuende nao tujue what's going on. So far things are under control, and I want to urge the parents not to be worried because we are in charge and we are under control. I know there are so many rumors that are going around. I saw somewhere they are saying 200 girls. We don't have 200 girls. There are only 95 girls who are being taken care of. Zakius Masame, NTV, Kakamega.